Na mtazamaji wetu wa Bethel Clouds TV, jinsi wafahamu fika kwamba leo ni siku kila mtu ameweza kurauka alfajiri na mapema kuenda kwenye kituo cha kuchagua ama kupigia kura pale kuchagua kiongozi ambaye atamuongoza kwa muhula ama kwa miaka mitano zijazo. Nakumbuka hivi sasa ninavyozungumza tuko katika kaunti ya Nairobi, na kwa kweli ukiangalia wakazi katika kaunti ya Nairobi waliweza kurauka alfajiri na mapema kuweza kwenda katika vituo vya kupiga kura kuweza kujichagulia viongozi wa aina yao. Nakumbuka tumeweza kukusanya habari, tumesema kwamba watu wamejitokeza kwa kweli na wamepiga kura, wengi wanapiga kura kwa wingi, na kwingine tunaona low turnout. Kwa kweli tunashindwa kujua ni vipi, lakini siku ya leo katika eneo hili la Nairobi pia tunakutana na mkazi mmoja pia aweze kutuambia kwamba ako na yepi kuhusiana na swala nzima la kupiga kura ama upigaji kura unaoendelea kote nchini. Jinsi wafahamu fika kwamba Wakenya takriban milioni 22 wanatarajiwa kupiga kura hivi leo katika sehemu mbalimbali humu nchini. Na bila kupoteza muda, wacha niweze kuungana na mkazi mmoja wa Nairobi pia tuambie kwamba amepiga kura ama hajapiga, na kama amepigia katika kituo kipe. Bila kupoteza muda, wacha niweze kuungana naye atuambie mengi. Utaniambia tu jina, waitwa nani? Mimi naitwa Waruinge, Ndura Waruinge, na mimi ni mkaji wa Nairobi, eneo la Karen. Na nimefanya uchaguzi wangu, nimefanya maamuzi yangu, nimemchagua rais wangu, nimemchagua governor, nimemchagua senator, mama mwakilishi, nimechagua pia mbunge mwakilishi wa mtaani. Wote nimewachagua. Nimefanya hitimizo langu. Ukiangalia kidole changu kiko na wino, kumaanisha kuwa nimefanya maamuzi. Ya kwanza nilikuwa nafanya maamuzi mawili. Amuzi la kwanza nilikuwa nafanya ni kumwambia rais ambaye anaenda kustaafu, namwambia aende salama, apumzike salama nyumbani, awaachie Wakenya wafanye maamuzi. Pia namba mbili, nilitaka kumchagua rais ambaye ningependelea niongoze kwa miaka mingine mitano. Na cha tatu muhimu sana ni kushiriki katika maamuzi ya kikatiba, ya kuwa nimefanya kazi kulingana na katiba inavyoniamuru niende kwenye kituo cha kupigia kura, nipige kura yangu. Na kwa hakika maandalizi yalikuwa mazuri, si kupata tatizo. Na kama kuna tatizo ni halifai kuangaziwa kwa sana, kwa sababu kuna register, kuna kimskit, na kuna picha, kuna vidore, wamechukua vote. Kwa hivyo hakuna kitu kimoja kinaweza kuzuia. Na nimekuwa nikimsikiliza huyu kaka anaitwa Wajakoya, amepiga kelele sana, lakini jambo langu la umuhimu ni kujiuliza, mbona akapiga kelele sana wakati alipeleka makaratasi yake kule Bomas ya uchaguzi ya uraisi? Alionekana kwenye register. Kwa hivyo siafuatilie vizuri na atajipata mle ndani. Lakini kwa sababu kuna drama, kuna wanasiasa ambao wanataka kukosi drama, kuna wanasiasa wanataka tu wasikike, labda ni mara yao mwisho kusikika, lazima wakosi kitu ambao, kwa sababu sioni umuhimu wowote wa mtu kuteta. Maana kuna register, manual register, kuna kimskit, kuna picha yako, kuna kidole chako. Kwa hivyo vyote kama wewe umejiandikisha hautakosa tena. Tulipatiwa muda wa kukagua register, uende uangalie jina lako kama lipo, uende uangalie kila kitu kama kiko. Kama umekosa sasa, basi ni makosa yako, hukuenda kuangalia. Lakini ya muhimu sana ni amani. Na wasihi wa Kenya wenzangu, msipigane kwa sababu ya kura. Kura ni kitu kidogo, ni maamuzi tu. Usije ukamuumize mwenzako. Na kwa sababu Kenya nimeona imekomaa vizuri, sio kama wakati ule mwingine sasa tungekuwa na majeraha, kuna mtu angekuwa amekatwa, kuna mtu angekuwa amepigwa rungu, kuna mtu angekuwa amefanywa hivi. Lakini kwa raundi hii sikusikia kuna vita, vurugu aina yoyote ile. Tumefanya uchaguzi, maamuzi yetu vizuri. Hivyo umepiga kura. Kura yako ulikuwa umeilinda kwa miaka mitano kwenye mfuko wako. Sasa umempigia uliyemtaka kura. Sasa nenda nyumbani, uliyempigia kura na yeye achukue ushukani wa kulinda kura yake. Sasa nenda nyumbani, tulia. Huyu ambaye umempigia kura ana watu wa kumlindia kura, akalinde kura yake, kwa sababu sasa ni yake, ailinde. Wewe enda nyumbani, umefanya kazi yako, kazi ambayo ni muhimu, kazi ambayo ilihitajika. Pia zaidi ya hapo, najua lazima kutakuwa na kushindwa na hata kutakuwa na mshindi. Na wasihi wa Kenya wote, mukisikia mfulani amekataa maamuzi, mumwambie akimbie kotini.
Asikuje hapa barabarani kutuambia tokeni tukafanya maandamano. Maana kama atakuja kufanya maandamano, aongoze, ampatie mvulana wake, msichana wake ambaye amemzaa, akaongoze maandamano yale. Lakini si wewe ukapatiwa pesa ukafanya maandamano. Maana ushafanya uamuzi wako. Wachia yeye mwenyewe ajitetee, aende kotini, lakini wewe usikachukue panga, usichukue rungu, usichukue mawe, ukampige mwenzako, Mkenya mwenzako kwa sababu ya kura. Jamani, tudumishe amani, tudumishe upendo na tudumishe nchi hii iwe kitu kimoja. Kura ni siku moja, siku hizo nyingine tutaendelea kuwa pamoja. Atakayechaguliwa ni Mkenya, atakayeshindwa pia ni Mkenya. Na kuko nafasi nyingine tutaendelea. Walijua wako kama sasa wabunge ni 5 wanawania kiti kimoja, walijua lazima kuna mmoja tu atakayetokea, wengine 4 watashindwa. Kwa hivyo tuchukulie tu hivyo. Hii ni siasa ambayo nataka tuijenge, tukaijenge taifa letu likaweze kuwa taifa ambalo liko na heshima yake. Taifa ambalo litaonyesha kuwa ya kwamba tumekomaa kisiasa, tunajua kufanya maamuzi, tunajua kutekeleza maamuzi yetu, na tunajua kulinda maamuzi yetu na kulinda nchi yetu. Ya muhimu sana ni kulinda nchi yetu, kuilinda katiba, kuilinda bendera yetu ya Kenya, ya kwamba tuko watu ambao wamesoma, watu walio na maelezo mazuri ya kuishi, watu wanaopendana. Ukabila sio kitu ambacho kinafaa kutushawishi katika njia yote ile. Tukae kama ndugu wamoja katika taifa letu la Kenya. Na wanasiasa ambao wameshindwa, mwende tu mpumzike, kuna kazi nyingi. Kabla muingie kwenye kinyang'anyiro mlikuwa mnafanya kazi nyingine. Nenda tu ukafanya kazi yako. Na wewe Uhuru Kenyatta, nenda upumzike nyumbani. Tulikupenda, hata tunakupenda na tutazidi kukupenda. Pumzika, usijaribu kufanya ushawishi wowote katika maamuzi haya ambayo tunaendelea. Tunakupenda sana, lakini usikubali kufanya ushawishi wowote. Maana wakati wako hakuna aliyefanya ushawishi. Hata Kibaki mwenyewe hakufanya ushawishi. Wewe mwenyewe ulielekea. Tuliwaambiwa na wazungu, Waingereza, wa Amerika, choices have consequences, lakini tulikataa kusikiliza wa Amerika, tukakataa kusikiliza Waingereza, tukakusikiliza wewe na tukakupatia kura. Hivyo nenda ishaweli, pumzika, maamuzi yafanywe na tunakupenda. Asante sana. Nashukuru kwa wakati wako. Asante. Asante. Mbarikiwe sana. Asante. Haya. Naam, hiyo imekuwa tu maoni ya mkazi wa Nairobi. Anasema kwamba yeye keshapiga kura na yupo tayari kungoja matokeo pale yeyote atakayechukuliwa ama kuteuliwa. Anasema kwamba yupo tayari kumpokea na anasema kwamba ako na matarajio mengi kwamba Kenya itakuwa ya amani. Licha ya hayo yote, zaidi amezidi tu kuhimiza Wakenya kwa jumla wazidi kudumisha amani popote walipo, maana kura is just an event, ni ya siku moja na inaisha, lakini Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja. Bethel Clouds TV, langu jina Omoding Pascal.